kipenzi cha Mola huyo, Muhammad huyo, kipenzi cha Mola huyo, Muhammad huyo, kipenzi cha Mola huyo, Muhammad huyo, kipenzi cha Mola huyo, Simulia historia ya kinabia tangu mwaka hijiria na Madina alipojifia. Kwa fupi taelezea kwa yale ninayoyajua, chuo nilojisomea na walimu waloniambia. Mtume kachaguliwa na cheo kizuri kapewa, hakuna alomjua kwenye yake kubwa familia. Nafasi aliyopewa tayari ilibashiriwa, watazaliwa kiongozi asiye na doa. Wajibu kwa waumini mtume wetu kumshangilia, na yale yalofundisha ni wajibu kuyafuatilia. Ili kuijenga dini tusomeni kitabu Qurani, na yote yaliyo ndani tuyafuate sana kwa yakini.